taasisi zenu, muepuke mihemko, mukafanye yalo yenu, mukielekea siko mutaipoteza tunu. Daima wanahabari wao husema ukweli. Zaidi ya watu 1000 wamepatiwa huduma ya afya na madaktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Moi, JKCI na Lumumba, ambao wametoa huduma kwa wagonjwa mbalimbali wakati wa mkutano wa maafisa habari wa serikali katika kikao kazi cha 20 cha mafunzo kwa maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali, kikao ambacho kimefanyika katika ukumbi wa New Amani, wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, kisiwani Unguja. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Leila Mohamed Musa, ndiye mgeni rasmi katika ufungaji wa mafunzo hayo. Mheshimiwa Leila amemwakilisha Waziri wa Habari wa Zanzibar, Tabia Maulidi Mwita. Waziri Leila anasema mafunzo hayo walioyapata maafisa habari ni muhimu sana, ambayo yataleta mabadiliko kwa taasisi kimkakati na kutoa habari kwa wananchi na wanahabari, ili taarifa ziwe zinapatikana kwa wakati na zenye uweledi zaidi katika kipindi kinachokuja kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba 2025, pamoja na kutoa wito. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, aidha naomba nitoe shukrani zangu za dhati sasa kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo kwa uongozi wa idara za habari maelezo za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Zanzibar, pamoja na wadau wote waliohusika na maandalizi ya kikao kazi hiki hadi kufikia leo tunapokifunga. Hongereni sana. Kadhalika naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa idara ya habari maelezo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kukubali na kutekeleza kwa vitendo ombi langu kwao nililoliwasilisha katika kikao cha 19 kilichopita ya mwaka ya kikao kazi cha 20 kifanyike hapa Zanzibar. Huyu ni Mheshimiwa Waziri anasema aliomba, na nashukuru sana kwa ombi lake lilikubaliwa na kikao hichi kimefanyika Zanzibar. Kiukweli ombi lile limefanyiwa kazi kwa 100%, ambapo maafisa habari wa hapa Zanzibar nao wameweza kushiriki, na nasema shukrani sana na Mungu awabariki katibu na timu yako. Hizi ni salamu zako kama mtendaji mkuu kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki na ndugu walikwa, vikao kazi hivi vina umuhimu mkubwa kwa watendaji wa serikali wenye kutekeleza majukumu yao katika fani ya habari. Ni jambo muhimu na kunahitajika kuwatia moyo viongozi serikalini kuwa kila kunapotolewa mwaliko na mikutano hii, basi hapana budi kuwaruhusu na kuwawezesha watendaji kushiriki. Hii inatokana na umuhimu wa kikatiba, na pia kuna jukumu kubwa la serikali zetu zote mbili katika uwajibikaji wake kwa jamii tunayoitumikia kila siku juu ya utoaji wa habari na pia upatikanaji wa habari pia. Katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 sura ya 3 kifungu cha 18(1) kinatoa uhuru wa kila mtu kupokea na kutoa habari bila kujali mipaka ya nchi. Lakini pia kifungu hicho katika (2) kinaonyesha haki ya raia kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi. Hivyo basi, maafisa habari, uhusiano, mawasiliano na itifaki wa serikali, mnatakikana muelewe kuwa mna jukumu kubwa la kikatiba la kuhakikisha kuwa wananchi wanapata habari za taasisi zenu, na pia hata utaratibu mzima wa kupata huduma zinatolewa kwenu. Serikali zetu zote mbili zimetekeleza miradi mingi ya maendeleo katika sekta tofauti kwa ajili ya wananchi wake. Hivyo jukumu la kuiambia na kuionyesha jamii juu ya miradi hiyo ambayo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni jukumu letu, naomba hilo tulifahamu. Ndugu washiriki, na jambo hili kwa upande wa Zanzibar lilitiliwa nguvu tokea awamu hii ya 8 inaingia madarakani. Hivyo kwa wale ambao bado wanakwenda mwendo wa konokono wa kutolitilia nguvu utoaji wa habari wa utekelezaji wa miradi ya serikali, waelewe kuwa kazi hii inawashinda na wajirekebishe haraka. Lakini hapa nataka niseme la kwangu. Mimi kama sekta ya elimu, katibu mkuu uko hapa,
na viongozi wa kurugenzi kwenye wizara yangu ya elimu. Kwa kweli saluti kwa maafisa wangu habari. Yani sana najivunia kuwa na kitengo cha habari wizara ya elimu. Hakuna hata changarawe ambayo tunaifanya ambayo hawawasiliani. Mpaka baadhi ya watu wananiambia, wewe maafisa wako habari unawafanya nini? Kwenye magrupu yote ni vurugu wao. Naambia wanafanya kazi yao. Sio kama nasema na wasifia, lakini natamani kila wizara nione inafanya vile. Unajua unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini information is power. Unasema ili niliandikie. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa upande wangu na nitoe wito kwa maafisa wote. Msasa ambao tumeshapigwa amenambia hapa katibu, tutaona watu wamebadilika, tubadilike kweli, hasa ndani ya mwaka huu wa uchaguzi mkuu wa 2025. Ndugu viongozi, zipo baadhi ya taasisi hadi leo hii hazina watendaji wa tasnia hii ya habari, na itifaki hii ni kasoro kubwa kwa taasisi hiyo. Kila taasisi ya huduma ihakikishe inayo maafisa habari au uhusiano, pia wawezeshwe kwa kupatiwa nyenzo husika na utendaji wa majukumu yao, lakini pia washirikishwe ipasavyo katika harakati za kila siku ili waweze kutoa taarifa za taasisi kwa jamii. Kutowashirikisha ipasavyo ikiwemo kutowaalika vikao vya utendaji ni kuwadumaza na kukosa taarifa za kuwapa wananchi. Naomba niwakumbushe tena juu ya swala zima la haki ya habari kwa jamii, kwa ni miongoni mwa vipaumbele vyetu tulivyoviweka katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020. Hivyo serikali hii ambayo ipo madarakani inatakiwa kusimamia ipasavyo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutoa taarifa za utendaji wa kila siku. Naomba nirudie, serikali hii ambayo kwa sasa ipo madarakani inatakiwa kusimamia vyema ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutoa taarifa ya utendaji wa kila siku. Hii ni lazima watendaji na maafisa habari lazima tufahamu. Ndugu washiriki wa kikao kazi, naomba niwakumbushe kuwa kwa upande wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, swala la habari na pia maafisa wa habari wa serikali limezidi kupewa kipaumbele. Naomba niwaeleze kuwa katika marekebisho ya sheria ya huduma ya habari ijayo, swala la maafisa habari na mawasiliano limepewa nafasi katika sheria hiyo. Tuwe watulivu na pia kushiriki pale ambapo tutahitajika. Swala la msingi katika marekebisho hayo ni elimu. Nimeona katika ratiba ya kikao kazi hii mlikuwa na mada na mafunzo mbalimbali. Hii ni jambo la busara na ninaomba muendelee hivyo kuwa mnapokutana, na iwapo ipo nafasi nzuri basi kupeana elimu ya mambo ambayo yatarahisisha kazi zetu. Ndugu washiriki, niwashukuru wataalamu wetu wote waliokuwa wakiwasilisha mada tofauti zenye kutoa elimu kwa watendaji wa sekta hii, na ninaamini kwa wataalamu mliokuwa nao tangu majuzi hapa, kila mmoja ameondoka na kapu la ujuzi na ataenda huko kulifanyia kazi. Aidha nimefahamishwa kuwa kikao kazi hiki kilikuwa na swala la uhishaji mazingira kwa kufanya usafi, lakini pia kupanda miti. Nimeambiwa miti karibu 2000 maeneo ya Jambiani yameoteshwa. Hongereni sana. Niwapongeze sana kwa ratiba na jambo hili ambalo sina shaka mmejionea uchafuzi wa mazingira, lakini naamini kwa jamii inawasaidia. Mmewachia ujumbe mzito huko kuwa utu ni usafi, na naamini katika habari zenu pia mtakuwa kila siku mnalipigia chapuzo swali la uhifadhi wa mazingira. Kadhalika serikali imefarijika sana na utaratibu wa kamati ya kikao kazi hiki ya kuzileta taasisi za Muhimbili, taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete pamoja na hospitali ya Lumumba na kuwapatia wananchi huduma za afya bure. Na kama ambavyo tumeelezwa hapa, takriban wamehudumiwa watu 1000 kwa kipindi kifupi ambacho mlikuwepo hapa. Hongereni sana. Kitendo hiki ni ukomavu na utekelezaji wa uwajibikaji kwa jamii ambao sina shaka mnausimamia kikamilifu katika taasisi zenu. Wananchi wamejitokeza kuitumia nafasi hiyo na wengine wameomba kuongezwa muda. Hivyo mimi binafsi na kwa niaba ya serikali zetu tunawashukuru sana kwa uratibu wenu huo, na ninawaomba iwe ni kama ada yenu kila vikao kazi hivi vinapofanyika, basi jamii inapofanyika kikao kazi ipatiwe fursa hiyo. Mwisho kabisa niwapongeze kwa kuweza kufanya utalii wa ndani na kujionea mandhari ya Zanzibar.
Hii isiwe ni mwisho, bali mnapopata nafasi muitumie kujionea vivutio zaidi na pia kuyatembelea maeneo ya kihistoria ambayo ni ya kipekee kabisa. Na wala msisubiri vikao kazi. Unaweza kuja na familia mkaenjoy mandhari mazuri na mwanana ambayo yapo Zanzibar. Kufanya utalii wa ndani ni namna ya kuunga mkono viongozi wetu wakuu wa serikali, hususan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kupitia filamu yake ya Royal Tour ameweza kuvitangaza vivutio mbalimbali vikiwemo mbuga za wanyama, mji mkongwe wa Zanzibar na fukwe zake. Tuzitumie fursa hizo na sio kuwaachia watalii wa kigeni tu wakifaidi uhondo wa vivutio vyetu. Naamini kwamba mliojifunza ni mengi tokea siku ya kwanza hadi leo ya mwisho. Swala la digital media lilotawala ulimwenguni, nalo hamna budi kulipa uzito ili msiachwe nyuma katika majukumu yenu ya kila siku. Naamini kabisa mnaelewa kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na ni mwaka wa heka heka. Niwaombe sana maafisa habari, msije kutumika visivyo. Wajibu wenu mnauelewa. Niwaombe moyo wazalendo kwa taifa, na kubwa zaidi kuhubiri amani, maendeleo yaliyofanyika nchini na pia ushiriki mwema wa uchaguzi huo. Mwisho kabisa, niwashukuru wale wote waliosaidia kufanikisha kwa kikao kazi hiki hadi leo kinakamilika, wakiwemo wakurugenzi wa idara zetu za maelezo Tanzania bara na Zanzibar, wafadhili ambao wanaonekana katika bana letu hapo, wapo wengi tu na wametajwa kwa majina, tunawashukuru sana kwa kutuwezesha, maafisa habari, uhusiano, mawasiliano na itifaki, vyombo mbalimbali vya habari, watoa mada na wote ambao walikuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho leo. Lakini shukrani za kipekee ziende kwa kamati yetu. Hongereni sana kamati ya maandalizi ambayo mlienda mbio usiku na mchana kuhakikisha mnaandaa mkutano huu ama kikao kazi hichi kwa mafanikio makubwa. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo, sasa naomba nitamke rasmi kuwa kikao kazi cha 20 cha maafisa habari, mawasiliano, itifaki na uhusiano wa serikali kimefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Katibu Mkuu Idara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na ndiye msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Gerson Msigwa, amesema maafisa habari wamepatiwa ujuzi na mbinu mpya za kufanya kazi zao za kihabari katika taasisi zao kwa uweledi na ubora wa hali ya juu, pamoja na kuleta mabadiliko mapya kwenye ofisi zao. Sisi ndio waandishi wa habari. Sisi ndio maafisa habari wa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba ni kushukuru kwa kuja. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekuwa hapa kwa siku zote. Leo ni siku ya 5 na ni siku ya 6, na ndio tunahitimisha kikao kazi chetu cha 20 cha maafisa habari, maafisa uhusiano na maafisa itifaki. Umekuwa ni wakati mzuri hapa Zanzibar. Tuliposema tunakuja Zanzibar ilikuwa ngumu kidogo kuamini, na imewezekana. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya maafisa habari ambao wamehudhuria kwenye kikao kazi hiki imevunja rekodi. Na muda mfupi uliopita tumekubaliana kikao kijacho kimetoka Zanzibar kwenye kajotojoto kazuri na marashi. Baada ya hapo tunakwenda kwenye kaubaridi na marashi ya kutoka hifadhi ya Kitulo na maporomoko ya maji ya Mpanga Kipengele. Tunakukaribisha sana Mheshimiwa Waziri mwakani, Mwenyezi Mungu akitujalia afya na uhai, basi tutakuwa Njombe, na nyie tunawakaribisheni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakwenda haraka ili nimalize haraka kwa sababu kuna wenzetu hapa wana tiketi za kuondoka leo jioni. Kwa lazima tukimbizane, na bahati nzuri bandarini sio mbali. Kipekee naomba nikushukuru kwa kukubali kwako mwaliko wetu na kuwa mgeni wetu rasmi katika hafla hii ya kufunga kikao kazi chetu, ambapo tumekuwa Zanzibar kwa siku hizi zote tukiwa na maafisa habari wa serikali takriban 500 kutoka kona zote za Tanzania bara na Zanzibar. Washiriki wamepata nafasi ya kupata makala 16 zilizolenga kuimarisha mawasiliano ya kimkakati ya serikali kwa umma, ambapo watoa mada wabobezi
wamefundisha na wameshiriki kubadilishana uzoefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tumeapa kiapo cha kwamba kuanzia sasa maafisa habari wote kila kitu watakachokifanya watakifanya kimkakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ukiona afisa wa habari wako sasa anakuja kwako amebadilika, ujue ni maazimio ya kikao hiki kwamba kila kitu sasa watakifanya kimkakati, hata kazi zako watazifanya kimkakati. Siku ya 3 ya kikao kazi walishiriki kwenda Kusini Unguja na wamepanda miti 2000 katika msitu wa Jambiani. Washiriki hao pia walikwenda kufanya utalii kwenye fukwe za Paje na mbuga ya wanyama ya Jozani. Wote tumefurahia vivutio tulivyoviona. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mkutano huo tumeshirikiana na madaktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Moi, JKCI na Lumumba katika kutoa huduma ya upimaji wa afya na matibabu bila malipo. Hadi muda huu tumepata taarifa ya zaidi ya watu 1000 ambao ni wananchi na washiriki wa kikao kazi wamepata huduma ya upimaji na matibabu. Tunawashukuru sana wataalamu wetu wa afya ambao bila kuchoka wametoa huduma kwa wananchi. Aidha, tumepata ushirikiano mzuri kutoka idara ya habari Maelezo Zanzibar pamoja na chama cha maafisa habari wa serikali Zanzibar ZICO katika kuandaa kikao kazi chetu. Tunawashukuru sana. Nawashukuru kamati ya maandalizi kwa kufanikisha jambo hili. Pia nawashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa ushirikiano tulioupata. Kwa kweli katika maandalizi bila kumtaja na mimi sitaridhika. Tunamshukuru sana Zamaradi Kawawa. Amekaa upande wako wa kushoto. Huyu dada miaka 2 iliyopita tulimpatia na cheti cha kumpongeza. Mtu mwingine baada ya kile cheti angesema sasa mimi nimemaliza, mpaka nina tuzo, lakini bado ameendelea kusimamia kikao kazi. Na sisi tulio jirani naye anasema mimi huyu ndio bebi wangu. Sitaki kikao kazi kifaili mwaka wowote mpaka nitakapo staafu. Kwa hiyo sisi kwa tunaiona hiyo ni commitment kubwa na tunakuahidi Zamaradi tutaendelea kukupa ushirikiano. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa tathmini yetu tumefanikiwa kufikia lengo la kikao kazi chetu. Tumejenga uwezo kwa washiriki kupitia mafunzo yaliyotolewa na kuimarisha muungano kwa washiriki wote wa pande zote mbili za muungano kushirikiana na kubadilishana uzoefu. Aidha, kwa namna ya kipekee natoa shukrani za dhati kwa wadhamini wetu waliotusaidia kufanikisha shughuli za kikao kazi. Na ningependa kutumia nafasi hii kuwataja wadhamini wetu tuliokuwa nao: TBC, Shirika la Utangazaji Tanzania, tulikuwa na TPDC, tulikuwa na NMB, tulikuwa na MSD, tulikuwa na TANESCO, tulikuwa na UCSAF, tulikuwa na Ngorongoro Conservation Area, TFS, PSSF, DAWASA, MultiChoice Tanzania, TTCL, NSSF, TRC, WCF, GIPSA, AICC, UTT AMIS, TSN, TCRA, TIB, REA, ZBC, JKCI, Moi na Muhimbili National Hospital. Hao wote wametudhamini, wametuchangia na tunaomba waendelee kufanya hivyo kwenye mkutano ujao, kwa sababu mkutano ujao utakuja na package nzito zaidi na nzuri zaidi kule Njombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimewaahidi mimi, kwa sababu kwetu ni Njombe pia. Wamepiga kura wenyewe, sikuwashinikiza. Wakija ng'ombe 3 kutoka kwa katibu mkuu. Kila siku watakayokuwa Njombe itakuwa ni siku ya nyama choma na kufurahi. Na katika siku hizo 3, moja itakuwa ya bata kuu. Na waahidi siku hiyo hamtalala. Asubuhi mpaka chwe mnaenjoy, mnapunguza stress ili mrudi mkafanye kazi zenu vizuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nikukaribishe uzungumze. Mafunzo hayo yaliyofanyika Zanzibar kwa maafisa habari wa SMZ na SMT yameleta ari na nguvu ya hamasa kiutendaji katika kufanya kazi kiuweledi na umakini mkubwa hapa nchini. Mtazamaji wa Keshidi TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka New Amani Hoteli kilipofanyika kikao kazi cha 20 cha maafisa habari wa serikali SMT na SMZ kisiwani Unguja, Mwarabu Madi. Keshidi TV, elimu ni hazina yetu.